kama kundi pale napatikana ni vyema towers ghorofa ya 6 kama towers ghorofa ya 6 wewe pale unafaa hiyo form mkuwe members ukiwa wachache watano ukiwa wachache watano sio mnaweza kukua namba yoyote ile mnataka lakini wachache ni watano mkuwe na ile constitution ile ile sheria zenu kwa kuna chairman kuna katibu na mweka hazina pia mwe na ile kinaitwa business plan ile chairman wa boda boda ametueleza kuhusu business plan hapa ndakuja na business plan yeye mtuambie tungetaka 1500 1100 tunga sisi tuta contribute this much naomba county itusaidie this much mimi nikipata hiyo application na mweke photocopy za elimu watatu na mimi ni kumbukumbu kulikaa chini na mkasikizana. Nikipata hizo, sitapeleka kwa bodi ya Revolving Fund na mkotuko na bodi member hapa. Yeye ni mtu wa maana sana, manake yeye ndio chairman wa beki. Tulikuja na yeye hapa mwezi wa 6 na akaona hii kikundi. Leo nimemuita pia ajionee ile kikundi ya alleviate. Ni hiyo hiyo tu mimi sikubadilisha. Hiyo hiyo ndio tunawapea pesa siku ya leo. Kuna chama hapa amesema kuhusu mnaweza kwenda beyond boda boda. Sina waunga mkono kwa hiyo. Yes. You can even dream about a minibus, boda lorry. Sisi kama fund tumesema hata kama ni group 10 tutajia nazo na kuzijenge. Tuko tayari. Bodi wamesema tumekuja na sera sasa hakuna kiwango ile kuwezi kuwapea. Bora tu nyinyi mkuja na good proposal. If you are a serious group, we give you the money. Kama niyo guys nenda kule kwa kwenye mnanuwe yo guys, nachukua loan book, tunakaa naye, mkilipa tunawarudishia, tunajenga. Kwa hivyo mueleze hii habari kwa wenzenu, wale wako hapa, waambie ni pesa ziko, wakuje wa apply, vile chief amesema is a revolving fund, tunawapa leo 1200 ni pesa kidogo, lakini it's a good step in the right direction. Kwenye hizo pesa, fanyeni nazo kazi. Mkilipa hivi ni within a short period, mimi nitadabu hiyo pesa. Mimi sio mwanasiasa, nitasema tumkaribishe board member, azungumze kwa niaba ya board. Manake hawa, ndio wanapitisha hizi pesa kwa board pale. Asante. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. Aya. Boda boda mambo. Wow. Kwa majina kamili naitwa Abdalla Abubakar Ahmed maarufu Dula Benz. Mimi ni board member wa Revolving Fund and vetting committee kama chairman wa vetting committee. So siku ya leo tumekuja hapa tumekuja mwanzo ile nyuma kuja kufanya vet ili tuje tuone hii group kama iko registered na iko ni valid. Majua maana group nyingi huwa zinaleta proposals zao lakini huwa ni vikundi hewa. So gavana wetu Mheshimiwa Ali Hassan Joho ametuambia ni lazima ushuke Mashinani kuja kujulia maana siko, lakini mara nyingi zinaenda kwa watu ambao sio na wingi. Kuna vijana wingi ambao zinawafaa ziwafikie. Kama bodi zilizopita alitoa pesa lakini hazijarejea, ndio maana safari hii watu wingi wanatuuliza mbona pesa hujatoa. Pesa hatujatoa kwa sababu tulikuwa tuna recover zile pesa zilikuwa zilizotoka na ambao wakati hazijarejea. Lakini tunamshukuru waziri wetu huyu waziri Kiali ametupeleka mbio siapo. Usione hata tumefika hapo kaona ni sisi, lakini waziri ametuleta mbio, maana yake alikuwa sema vijana lazima tupelekeni pesa. Naomba tena makofi yake jamani. Sasa itabidi tuitarishe cheki haraka ili tuje tuilete hapa na tutapeleka nyingine airport
kisha huku tukizipitia zile document zingine, na inshallah Mungu akipenda pa group mengine na mengine. Sisi tunasema pesa siko, lakini tunataka tu ushirikiano wenu. Ushirikiano wenu ni vipi? Tukiwapa maana hizi pesa si zetu, pesa ni za serikali. Na pesa ya serikali inakuwa ina process. Na process zake ni kuwa mpaka mwe mumetimiza zile zote zilikuwa zitatakana kama document, ndio pesa zitoke. Kisha baada hapo, mfano tunawapatia check. Mungu amejalia mkwenda mkanunua hiyo boda boda. Tunawaomba mulete hiyo lumbuku tuishike mpaka ile siku mumeregesha pesa yote, tunawapatia, kisha tunaongeza mara mbili. Ni sawa hivyo ndugu zangu? Si pesa kila mtu afaa apate? Haya basi, asante kwa machache. Napenda kuambia tuko pamoja na inshallah tutazidi kuwasiliana. Haya, tuko makofi. Ndugu yangu wa gala uko pale, lakini ukiona mkindani wetu yati. Ukiona kwa mwanzia, ukiona ganaola, ukiona kijiweni, ukiona kwa shehe, hakuna story hapa, ni ti. Maana hapa ndio mchungwa watu wanakula. Tu hata jua anajua sana. Nataka kusema kwa sisi tumkaribishe our sub county administrator bwana Bao.